Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Na imani ni mzima wa buheri. Mungu amekujalia uzima, amekupa pumzi na tumeweza kukutana tena katika kipindi chetu cha jukwaa la wasanii. Leo nitakuwa na mambo machache tu ambao utakuwa ni muongozo wa director anapokuwa kazini, namaanisha anapokuwa location. Ana uongozi wake yeye. Ni hatua nne tu ambazo ni muhimu kwake yeye na msanii inabidi hazifuate hizo hatua. Hatua ya kwanza ni standby. Hatua ya pili ni camera roll. Hatua ya tatu ni action na hatua ya nne ni pause. Katika sanaa yetu iko katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo huwa inawapa shida sana wasanii, lakini inabidi uzoe. Nitaanza kwa kuchambua na neno standby. Standby inakuwa inakujulisha kwamba jiandae kiakili, kimwili ili uweze kufanya kile ambacho kitakuja mbele yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni camera roll. Hiyo camera roll anakuwa anamwandaa cameraman ili aweze kukaa katika utayari kwa ajili ya kushoot. Na kwa nini tumeita camera roll? Ni kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia nani CD ama mkanda. Tulikuwa tunatumia mkanda ambao mkanda ulikuwa una roll, yani kama kanda zile za radio. Ndio maana likatokea neno hilo. Pia ukiachana na hivyo, ni kumuandaa huyu cameraman, kumweka katika utayari kwa ajili ya kufanya kazi ya kuweza shoot. Neno action linakuwa linamaanisha kwamba anza kitendo au anza mada ambayo unatakiwa kuifanya. Na ya mwisho ni pause. Hapo ndo panakujaga na shida kidogo kwenye neno pause. Watu wengi huwa wanashindwa kulizingatia ili neno pause, ni kwa sababu hawaelewi maana ya pause, maana yake ni nini. Unapokuwa msanii unapaswa kuyashika yale yote ambayo unakuwa unaongozwa na kiongozi wako ama director wako ambaye anakufundisha katika mazoezi. Kila kitu kinakuwa na maana yake. Neno pause ni sitisha kitendo kwa muda na kubaki katika hali ile ile uliyokuwa nayo. Sitisha kitendo kwa muda na kubaki katika hali ile ile uliyokuwa nayo. Kwa mfano, amekupa action akakwambia pause. Kwa hiyo kama ulikuwa umenyanyua mkono namna hii, basi mkono tutauona umeganda pale pale, na kama ulikuwa umeachama mdomo, basi mdomo itabidi uwe wazi vile vile. Atakapokupa neno action, inabidi urudi kidogo nyuma ya lile neno ambalo ulikuwa umeishia na kuendelea tena. Sio kila unapopewa pozi inamaanisha ni umekosea. No, kuna wakati anakupa pozi, anaweza kukupa pozi umeenda nje ya skripti, au anaweza kukupa pozi anataka urekebishe Kiswahili, labda kilikuwa kinaleta shida kidogo, ama anataka kuna jambo anataka kuongeza ili uweze kwenda sambamba. Kwa unapokuwa msanii, naomba uyashike hayo mambo manne. Na la mwisho, la tano la kuongezea ni cut. Anaposema cut, anakuwa anamaanisha kwamba utoke kwenye uhalisia wako na ubaki katika hali ya kumsikiliza. Pengine ana jambo la kuweza kukuongezea, au kuna jambo anataka kusema, au kuna mistake yoyote ambayo inaweza kawa imetokea, ama sini inakuwa imekwisha. Linatumika neno cut. Nafikiri kwa vipande hivyo vidogo nahisi utakuwa umenielewa. Standby, jiandae. Camera roll, kamera iko tayari kwa ajili ya kurekodi. Action, anza kitendo ambacho unatakiwa kukifanya, au anza mada au anza scene. Pause, sitisha kitendo kwa muda na kubaki katika hali ile ile uliyokuwa nayo. Na ya tano ni cut. Nafikiri kwa vipengele hicho, ambaye ni msanii utakuwa unaelewa, na ambaye si msanii unatamani kuingia kwenye sanaa, nafikiri utakuwa umejifunza hapo. Na nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza, na uko nami Mwalimu Mwiga. Usisahau kusubscribe, kushare,
share sana clip hii ili tuweze kujifunza na tuweze kubadilishana mawazo. Weka comment yako hapo, unataka tujifunze nini wiki ijayo, au tuweze kubadilishana mawazo hapa na pale. Nakushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Nyuma ya kamera si mtu mwingine, ni Sefania Erasto Sakarani. Mimi naitaga Sakarani, akichukia atajua yeye. Nakushukuru.